kumbe na dharau kwa mume wako pia unayo. Ina maana hilo lano limekushinda kwa uko sawa. Ndio mmeamua kumjumuisha na huyu wakati mnaniulia mtoto wangu, si ndio? Hakuna ambaye mtu ametaka kufanya hicho, hakuna. Wewe na kwa nini asingekuwa na mambo yalotokea? Adabu gani? Hebu keleleni kwanza. Na nini lakini? Mna matatizo gani? Watu wazima mmekuwa kama watoto wadogo mnasoma chekechea. Ni nini lakini? Kama sio upuuzi ni kitu gani? Mnachobishana kitu gani? Mnapishana maneno ya nini? Ili hali kabisa mnajua chanzo ni nini? Mmekosa aibu nyinyi wanafiki wakubwa. Mnapiga kelele tu hapo hospitalini, mnajua kabisa mtoto yuko ndani anapigania uhai wake. Hivi nyinyi mna akili timamu nyinyi? Wapumbavu wakubwa nyinyi. Kimya. Shames. Niliogopa. Niliogopa utajua kuwa anafanya kazi. Wakati au upezi. Hakuna wewe. Wewe ni mwongo. Hivi wewe nikuulize. Hivi wewe unakosa nini kwangu wewe? Changudo wa mkubwa wewe. Unakosa nini kwangu changudo wa wewe? Yaduna niumiza. Njoo hapa wewe. Nani? Yaduka. Nataka ujue. Nani mwenye kadi? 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 Sema nitakuchoma moto humu ndani. Sema. Nani mwenye kadi? Sema. Nani? Sema nani mwenye kadi? Afu ndo chini chini. Nitazame. Chini ndio kodi yako wewe. Mnajifanya mnaenda hospitali si mnaenda kuangalia watoto si kitu. Kumbe unafiki mtupu ndani. Eta mambo kiuni. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amemlazimisha. Doris, usizungumze hivyo. Unadhani unaweza kukaa peke yako hapa? Unajuaje kama siwezi kujisaidia? Hapana. Usitaki kulombana bure. Mimi nitaondoka, nitaenda. Akiwa tayari wakati wa kufika wa kujifungua, mimi ni mamake nitarudi, wala hata usimpate shida yote. Mama. Mama. Haina shida. Nakutakia safari njema. Nakutakia kila la heri na ninashukuru sana mamangu. Unakumbuka? Yale utotoni yawe natukinayo mpaka leo? Sijui. Mpaka leo? Wewe ndio unasema hivyo sasa. Basi tuwaachie. Kwa kuwa wenyewe watoto wanapendana, wametoka wameenda kwenye mambo yao, tuwaache na mapenzi yao. Sawa mume wangu? Wewe ndio magabu.